tinga. Kila mara anasema yeye alishinda. Nataka tu mumuulize ni kwa nini hauulizi chairman wako wa Azimio? Kama wewe ulishinda, ni kwa nini chairman wako Uhuru ndio alienda kule Kasarani akapeana ile sword, akapeana kila kitu, akapeana kwa Ruto? Kwa sababu yeye ndio chairman wa Azimio. Sasa hawezi uliza yule alipewa, enda uulize yule alipeana ni kwa nini hakukupatia akapatia Ruto. Tunaelewana? Tena mchana, hakufanya usiku, alipeana mchana kwa Ruto mbele ya ulimwengu, mbele wa president of the Supreme Court, mbele ya mapresident wale wote walikuja. Uhuru alipeana mamlaka na kila kitu kuhusu uongozi wa taifa kwa Ruto. Hakupeana kwa Raila. Sasa Raila, wewe uliza Uhuru ni kwa nini alikucheza.